جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، يكم شكور الله جل في علاه نكم تكيا رحمنا أمان متمويت مواليم ويت kiongozi wetu na kipenzi chetu mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nina furaha isiyokuwa na kifani, takriban baada ya miaka minane nimerudi tena katika jiji hili la Tanga, jiji la karama na ukarimu, lakini pia ni kwa mara ya kwanza nazungumza katika msikiti huu mkubwa kabisa, msikiti wa Ijumaa. Shukrani nyingi sana kwa uongozi wa msikiti, kuanzia imamu, kamati na viongozi wote, kwa fursa hii adhimu, adimu na muhimu walionipa kama mgeni wenu. Allah ajalie hayo katika mizani ya hasanati zenu. Fi hadhihi lahadhat alqalila, katika muda huu mchache baina ya maghrib na isha, wama baina almaghribi wal isha yaf'alu Allahu ma yasha, nataka mimi na nyinyi tuishi na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'atin nahar, hadithi ambayo ni sahihi, rawahu al-imamu Muslim, ameipokea al-imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 2581 min hadithi Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutokana na simulizi, kutokana na riwaya au hadithi iliyopokelewa live bila ya chenga kutoka katika kinywa kitukufu kitakatifu, kinywa cha bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo kupitia hadithi hii anwani ya muhadhara wetu, kichwa chake cha habari automatically inasema hivi: watu watano watanyang'anywa thawabu zao siku ya kiyama. Ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, popote pale tulipo duniani, tunajitahidi kumcha Allah, kweli si kweli? Tunajitahidi kumwabudia Allah, kweli si kweli? Tunajitahidi kufanya khairati mbalimbali, a'mal mbalimbali zilizokuwa nzuri. Kila mmoja wetu leo akiulizwa, kwa nini unafanya ibada? Kwa nini unamka qiyamul layl? Kwa nini unavuta sana uradi? Kwa nini unasoma sana Qur'an? Kwa nini unafunga sana funga mbalimbali za sunna? Kwa nini unatoa sana sadaka
utasema nafanya hayo kwa kutafuta radhi za Mola wangu, lakini mwishoe siku ya kiyama niwe miongoni mwa waliofuzu na niingie janna. Kweli si kweli? Sasa cha kushangaza, matendo unayatenda wewe, a'mal saliha unafanya wewe, duniani mema unayoyafanya unawekewa katika akaunti zako, lakini akhera badala ya mema yako kukusaidia, badala ya ibada zako kukusaidia, badala ya matendo yako kukusaidia, ati utakuja kunyang'anywa thawabu zote zile unaambiwa si za kwako bali ni za watu maalum. Niulize swali, ni wangapi katika nyinyi, wangapi katika nyinyi anatamani matendo yake yaje kumfaa mwenyewe? Mkono juu. Sote eh? Ya Rabbi jalia amali zetu, matendo yetu yaje kutufaa wenyewe. Wangapi katika sisi wanaotamani ibada zako, visimamo vyako, swala zako unazomswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wingi, Qur'ani unayoisoma kwa wingi, adhkar unazoleta kwa wingi, a'mal salihat unazoleta kwa wingi, akhera uje unyang'anywe apewe fulani na allan? Wangapi? Mjanja ni yule ambaye hakubali matendo yake yaje kunufaisha wengine na badala yake anataka yamnufaishe mwenyewe. Si ndivyo ndugu zangu? Lakini tega masikio, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kuna watu watano, mema yao, ibada zao, thawabu zao watanyang'anywa na watapewa wengine ambao hawakutenda matendo hayo. Katika hadithi hii aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 2581, hadithi ya Abu Huraira, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba zake suali lifuatalo: atadruna mal muflis? Hivi mnamjua mtu muflis atakayefilisika siku ya kiyama, atakayefilisiwa siku ya kiyama? Kwa kule kwetu Temeke tunasema pangu pakavu tia mchuzi. Menelewa eh? Yani hali yake mbaya, amefilisika. Masahaba wakasema al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, wakijibu suali la mwalimu wao, kiongozi wao, mtume wao na kipenzi chao, wakasema: ya Rasulallah, tujuavyo sisi mtu muflis, mtu aliyefilisika, man la dirhama lahu, ni yule asiyekuwa na dirham, ni yule asiyekuwa na pesa, wala mataa, na asiyekuwa na chochote. Nikasema lugha nyepesi ya kwetu, pangu pakavutia mchuzi. Lugha hii watanga mnaielewa? Masahaba wamejibu vile wanavyomfahamu mtu muflis. Hata leo wewe Muislamu wa Tanga nikikuuliza ni nani mtu aliyefilisika, utasema hapo awali alikuwa anacho, hivi sasa hana. Na ndivyo masahaba akasema muflis kwetu sisi tujuavyo ni yule asiyekuwa na pesa wala chochote, amefilisika. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka awape mafunzo makubwa kabisa, akasema: innal muflisa min ummati. Subhanallah,
hakika ya muflis katika ummati wangu, hakika ya wale watakaofilisika katika ummati wangu, hakika ya wale watakaofilisiwa katika ummati wangu, hakika wale watakaonyang'anywa thawabu zao, mema yao, matendo yao, mazuri yao katika ummati wangu. Anaposema katika ummati wangu, anakusudia Waislamu au Wayahudi? Waislamu. Kwa hiyo ukae ukifahamu kuna Waislamu duniani akaunti zao zimenona kwa thawabu. Masha Allah alayhi. Funga za Jumatatu na Alhamis, ayyamul bid, Qur'ani haipiti siku moja, anasoma juzu kadhaa, anamswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa siku mara alfu kadhaa, analeta istighfar mara mia kadhaa. Akaunti inanona, akhera mambo yatakuwa vice versa, kibao kitageuka, thawabu zitakwenda kusaidia wengine. Msiba si msiba? Msiba mzito sana. Akasema innal muflisa min ummati, hakika ya mtu muflis, atakayefilisika, atakayefilisiwa, atakayenyang'anywa thawabu zake katika ummati wangu siku ya kiyama, man yati bi salatin, ni yule atakayekuja na rundo nzima ya thawabu za sala. Subhanallah. Anaswali, thawabu za swala zipo, swala zimepokelewa, swala zimekubaliwa na Mtume, unatuthibitishia atakuja na mlima mzima wa sala. Masha Allah alayhi, 20 sana, 30 sana, 40 sana kana yusalli. Kama hilo walitoshi, akasema wasiyami, na atakuja na thawabu rundo nzima ya funga Ramadhani miaka 20, miaka 30, sita za Shawwal miaka kadhaa, Jumatatu na Alhamis, ayyamul bid. Alikuwa mtu wa kufunga, na ibada ya funga ni ibada inayoshika nambari mbili kwa ukubwa baada ya ibada ya sala. Kullu amali ibn Adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih, matendo yote ya wana wa Adam ni ya kwao kasoro funga, ni yangu mimi Allah, nami ndiye mwenye kujua malipo yake. Atakuja na mlima wa pili, mbonga la mlima wa funga, wa siyam, wa zakatin. Atakuja na rundo ya thawabu ya zaka. Ana milima mingapi ya ibada akaja nazo? Mko pamoja na mimi, vijana wenzangu? Tuende sambamba, eh. Mlima wa kwanza mzito, ibada nzito ya swala. Ibada ya pili nzito ya saumu. Ya tatu zaka. Billahi alaikum, atakayekuja na ibada hizi nzito tatu kwa haraka haraka na kiakili, mtu wake si peponi? Kibao kinageuka, shekhe. Subhanallah. Na ukaye ukifahamu nguzo za Kiislamu ziko ngapi? Si tano. Ya kwanza shahada mbili, ya pili swala, nguzo ya swala ilikuwa akisimamisha. Ya tatu funga alikuwa akisimamisha. Ya nne zaka, sio? Alikuwa akisimamisha. Ya tano hajj alikuwa akisimamisha. Atakuja na nguzo tatu katika nguzo tano za Uislamu: as-salah, was-siyam, waz-zaka. Kabla hajaenda peponi, jamaa ana kesi bwana. Khairati alikuwa anazo upande wa kulia, upande wa kushoto alikuwa AKA bingwa wa kukosea watu.
وياتي وقد شتم هذا. كسي تانو زينم كبيلي mcha Mungu huyu alikuwa kiswali sala khamsa salawat, alikuwa kifunga funga zote za sunna za faradhi, alikuwa kitoa zaka, wakati huo huo wayati waqad shatama hadha, atakuja ili hali kuna kesi kadha wa kadha zinamkabili. Watakuja watu, msururu wa watu katika mahkama ya Allah aliyo watukana duniani. Wayati wakad shatama hadha, atakuja ili hali ana kesi ya kutukana huyo. Aliyemtukana anakuja sema ya Rabb, sabbani wa shatamani وقال عني كذا وكذا في الدنيا, أليني تكانا سانا دنياني, أليني شتوم سانا دنياني, لوني مكوجا بليهاكو ويوندو أحكم الحاكمين, أليس الله بأحكم الحاكمين. أما سيو يا ربي نلبيزي كساسي, ونجوا كساسي تشاكي. Tuangalie faili. Matusi aliyokutukana 1000. Haya, mrejeshee, mchezo uishie hapa. Hakuna habari hiyo. Sio siku ya kutukanana. Sio siku ya kutoa pesa. Faini hapa toa milioni, mwenzio umemkosea. Kesi la kukashifu, sio kesi ya kufanyaje, malipo yake milioni miangapi, imeishia hapo. Malipo shekhe. Kadri ya matusi uliyemtukana ndugu yako yule, rundo za thawabu ulizokuja ukuja nazo za swala, za funga, za zaka zinamegwa. Anapewa yule uliyemtukana kama mmoja au 11 au 100. Hasara si hasara? Duniani umejitahidi sana kutenda mema, lakini kumbe akhera itadhihiri mema yako umeyatenda kwa ajili ya watu. Mjanja ni yule ambaye anahakikisha anafanya mema ikhlasan lillah, na mema yaje kumbeba siku ya kiyama na yamsaidie yeye na sio mwingine. Ndivyo sivyo? Kwa hivyo mtu wa kwanza atakaye nyang'anywa thawabu siku ya kiyama yupi? Anayetukana watu. Katika Waislamu hakuna watukanaji. Tupo watupo, sio wapo, tupo tujijua. Kwanza mimi wewe tupo sema. Wapo unajivua wewe. Sema tupo. Hebu sema tena. Tupo. Duniani unaona simple wewe kutukana. Tanaambia nini Falais mimi yule? Tanaambia nini mimi mimi? Kumbe shekhe yameandikwa. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. chochote utakachokifanya kitaletwa. Ukienda katika sura آل عمران, يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرة وما عملت من سوء. Siku hiyo nafsi itakuta, itaona khairi zote ilizotenda na maovu na shari zote ilizotenda. Tuko pamoja wa Islam? Je, Muislamu hasa anaweza kutukana? Tuiulize Qur'ani na Sunna, Muislamu anaweza kutukana? Ebu tururi katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad
صلى الله عليه وسلم katika kutukataza kutufahamisha ubaya wa muislamu kumtukana muislamu mwenzake anatuambia sibabul muslimi fusuqun kumtukana muislamu ni ufuska ni uasi ni maasi wa qitaluhu kufrun na kupambana naye ni ukafiri akatuambia tena almuslim من سلم المسلمون من لسانه ويده مسلم وكلي ني يله امبايه واسلام wenzake wanasalimika na maudhi ya ulimi wake maudhi ya ulimi wake wayadihi na maudhi ya mkono wake waislam قرآن تكوفك كسورة الأنعام إن تكتاز كتكان وشركين ونو أبودية مسانام إذ كي أكيد وليؤتكم وبودية الله وكاو ونابودية مسانام وكجتنجنزيا ميونغو ياو وكايا أبودية كنيومة الله wanastahiki kutukanwa wastahiki kutukanwa kiakili wanastahiki kiakili wanastahiki kusutwa hawastahiki kusutwa wanastahiki kiakili na kimazingira lakini sikiliza Allah anasemaje Allah anasema wala tasubbul ladhina yad'una min dunillah subhanallah ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله ولا مسوا تكاني ولا ونو عبودية كنيومة شاء الله مكافير سي مكافير ها سي ومعاتكم عبودية الله سي ونميونغو ياو ونعبودية ما سنمو ياو Qur'ani ilivyokuwa ni kitabu kitukufu kitakatifu dini yetu ilivyokuwa ni dini imekwenda zaidi ya shule dini safi kabisa Qur'ani sura ya 6 al-an'am inasema wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah wala msiwatukane wale wanao omba miungu mengine kinyume cha Allah فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ مكيوَ تُكَانَا نَوَا وَتَرَجَشَ مَبِيغُ وَتَمْتُكَانَ اللَّهَ كَوَ جَوْرِ كَوَ وَدُوِ كَوَ وَجِنْغَ بَسِنَا إِلِيمُ ساسا شيخي وانغو إكيوَ مَكَفِيرِ تُمِكَتَازُوَ كُوَ تُكَانَا ambao wanaabudia kinyume cha Allah wanasujudia masanamu nani amekupa ruhusa ya kumtukana muislamu wenzako twende katika al-hujurat watu wa Qur'an wanasema suratul hujurat ina lugha ina jina lingine inaitwa suratul akhlaq sura ya akhlaq sura ya tabia njema يا ايها الذين امنوا لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم ولا نساء خيرا منهم ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا أوليزا واتوا القرآن ونقوم بيا زي مكوجا مراتسين داني القرآن. Mwanawachuoni Abu Bakar al-Jazairi katunga kitabu akakiita Nidaatul Rahman ila ahli al-Qur'an ila ahli al-Iman. Nidaatul Rahman ila ahli al-Iman, miito ya Rahmani kwa watu wa imani. Allah ametuita ndani ya Qur'an, ametunadi ndani ya Qur'an. Akasema ya ayyuhal ladhina amanu, enyi mlio amini. Wangapi wameamini? Sheikh wangu kumbe kaamini mmoja msikiti mzima. Wangapi wameamini? Sote tumeamini eh? Masha Allah. Abdullah ibn Mas'ud akasema ukisikia aya anasema ya ayyuhal ladhina amanu fa'awu sam'a, tega sikio. Kuna moja kati ya mawili, ama kuna khairi Allah anataka kutuelekeza kuifanya au kuna shari anataka kutukataza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaum, kundi katika nyinyi lisithubutu kudharau kundi lingine. Waislam tunadharauliana, tudharauliana tena, tunadharauliana kwa misingi ya makundi. Wao sisi, msikiti wao msikiti wetu, madrasa yao madrasa yetu, taasisi yao taasisi yetu, jumuiya yao jumuiya yetu, wao sisi. Gap kubwa. La yaskhar qaumun min qaum, kundi kaumu watu katika nyinyi wasidharau wengine. Kwa nini? Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale uliowadharau mbele ya Allah wakawa bora kuliko wewe. Nani mwenye guarantee hapa kwamba yeye ni mtukufu mtakatifu peponi bighairi hisab, yeye ni kipenzi cha Allah na mtume wake? Nani anaweza kutoa dhamana hiyo? Wenye dhamana ni masahaba peke yao, kwa sababu Qur'ani imewapa dhamana hiyo رضي الله عنهم ورضوا عنه. ولا نساء من نساء, ولا ونواك وسدروا ونواك وزاو. ونيني عسى أن يكن خيرا منهن, خويند ونواك وليذروا لي وكوابورا بلي الله كلك والي وليذروا. ولا تلمزوا أنفسكم, مستيان دوا msitukanane nafsi zenu nyinyi kwa nyinyi. Wala tanabazu bil alqab, msitane kwa majina mabaya. Tunaitana kwa majina mabaya, tuitane tena. Sisi tunausema tumeshika dini, ndio siku hizi tumekuwa wabaya, tunakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Qur'ani inakataza kutukana, wewe unatukana. Sunna imekataza kutukana, wewe unatukana. Qur'an nasema usidharau wenzako, wewe unadharau, unajiona bora kuliko wao. Qur'an nasema usiwapachike watu majina mabaya, wewe ni bingwa kutunga majina. Unafuata mafundisho ya Allah au hufuati wewe? Si utakuwa hufuati. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, hakuna jina baya kama kumtia mtu jina, kumpachika jina la uovu, la kumtoa katika dini. Muovu, mpotofu, unamhukumia vitu vibaya wakati yeye ni muumini. Wa man lam yatub fa ulaika humu adh-dhalimun, asiyetubia kutokana na tabia hizo, hakika hao ndio walio madhalim. Kwa hivyo mtu wa kwanza kufilisika na kunyang'anywa thawabu zake siku ya kiyama yule anaitukana watu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahiha anasema mal'unun man sabba walidayhi, amelaaniwa atakaye watukana wazazi wake wawili.
masahaba wakastuka, wakaifa yasubbu rajulu walidayhi ya Rasulullah, vipi mtu anatukana wazazi wake wawili ewe mtume wa Allah. Mtume akasema yasubbu aba rajuli wa yasubbu umma rajuli fayasubbu abahu yasubbu umma. Pale anapomtukania mwenzake baba yake na mama yake, naye akarejesha matusi, mapigo kwa baba yako na mama yako, Mtume anasema wewe ndiye uliyotukana wazazi wako. Tumeelewana? Wazazi wako unawapenda mashallah, unawahendo ala ain wa ras, unaweka jua kichwa chako, mutii kwao, lakini unawatukana bila kujua. Kwa nini ukaki jueni tusi la mama kwa mwenzako? Anakwambia mwenyewe. Si ndio? Inageuka hukumu yako wewe umetukana wazazi wako wawili. Wangapi wanatamani kutukana wazazi wao? Hakuna anayetamani, sio? Sasa ili usionekane kwamba hukumu yako unatukana wazazi wako wawili, acha kutukana wazazi wa wenzako. Hivi ni wangapi katika sisi tunaswali sala tano? Ukimtazama shakhsia ya mtu, physical appearance ya mtu, unajua ni Muislamu, ana nuru ya ibada. Lakini vijiweni shekhe, matusi yote kaihifadhi kichwani. Tena nakwambia usinichokozi. Nikikasirika domo langu kifuniko cha choo. La ilaha illa Allah. Walkadhimina alghayza ikwapi? Miongoni mwa sifa za wacha Mungu wakikasirika wanazuia hasira zao. Sisi bado Waislamu. Sisi bado tuna mitihani mingi sana. Wayati waqad shatama hadha. Atakuja siku ya kiyama ili hali ana kesi ya kumtukana huyu wa kwanza. Wadaraba hadha, ana kesi ya kumpiga huyu. Katika sahihu Muslim, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Muislamu wa kweli, muislamu aliyekamilika kiimani, ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na kero na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Ikiwa Waislamu wenzio hawasalimiki na domo lako na mikono yako, imani yako bado shekhe. Utake ndivyo hivyo hivyo, na usitake ndio hivyo hivyo, imani yako bado. Ikiwa siku ya kiyama Allah atafanya kisas kwa wanyama, riwaya zimekuja wanyama wasiokuwa na pembe wanakuja mbele ya Allah, ya Allah, umeniumba nikiwa dhaifu, sikuwa na mapembe. Jamaa alikuwa na mapembe kama antena za simu, alikuwa kinikumuta vichwa sana kwenye zizi. Mbuzi atalalamika, ya Rabbi kanitwanga sana vichwa huyo. Allah atamnyang'anya mapembe yule, anampa yule, anamwambia mtwange na wewe. Wanyama itakuwa ni hivyo. Acha kuonea watu, acha kupiga wafanyakazi wako. Mabosi wangapi wanapiga wafanyakazi wao ngumi, mateke, si mtumwa wako. Atakuja kuchukua thawabu zako. Miongoni mwa watu watakaochukua thawabu za watu tena kwa uwepesi wa hali ya juu, waliopigwa sana, ni mnyonge, hana nguvu, piga sana, piga vichwa. Shekhe, zote zimeandikwa, akhera anakuja kusema kwenye kitabu chako yameandikwa, vichwa vingapi, mateke mangapi, ngumi ngapi, mitama mingapi, thawabu zako zitachukuliwa, anapewa uliompiga. Wa pili huyo. Watatu, wa akala mala hadha. Wanakuja wengine, ya Rabbi, alinichakachua duniani. Alinichakachua duniani, kanidhulumu mali yangu. Takriban wiki mbili zilizopita nilikuwa pahala na mfanyabiashara mmoja mkubwa sana, ana lori hizi, bismillah, masha Allah, karibia 1000.
Ananambia shekhe nimeshawahi kuona klipu yako ukiwaambia madereva. Madereva mnakula haram. Ni madereva wachache ambao hawachakachui diesel za mabosi zao na wala hawaibi kwenye magari wanaokabidhiwa. Akanambia shekhe mpaka kiyama inasimama. Suala la dereva kutoiba haiwezekani. Asema mimi mwenyewe najiridhisha. Dereva gari moja ananiibia lita 300 petroli. Sina namna kufanya. Nikimbadilisha nitakayemleta atakuwa ni ahas kuliko yeye, mbaya kuliko yeye. Ila akhera bwana dereva bingwa. Mzee wa kutia magia da Burundi, una wasiwasi. Huna noma wala kokoro. Dizeli zote ulizoiba shekh. Moja kati ya mawili, thawabu zako utanyang'anywa anapewa bosi. Kama thawabu huna, tutamsikia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah anasema wala msile mali zenu baina yenu kwa baina kwa batil. Ukila cha mtu uwe umekula kwa sababu ya kazi uliofanya au makubaliano mlioingia. Zama za mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mashekhe watanikumbusha hadithi hii. Shekhe wetu Sheikh Mazrui, shekhe wetu Sheikh Ali Zuberi, shekhe wetu Dr. Qahtani, Allah wahifadhi mashekhe zetu waliohai wote, ya Rabbi wahifadhi, wapambe kwa siha na afya njema, na waliotangulia mbele haki, ya Rabbi wasamih na warahamu na waruzuku pepo yako. Tuseme amin ya Rabbi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alimtuma sahaba aende akakusanye zaka kwa Waislamu wa pahala fulani. Huyu bwana amekusanya mali, akamwambia Rasulullah, haya ndio ulionituma, hichi cha kwako na hivi vingine na vya kwangu nimepewa mimi. Mtume akachukia akasema, mmoja wenu anatumia mgongo wa dini kusema hichi changu hichi chenu, hivi ungekaa nyumbani kwa wazazi wako ungepata hizi? Vijana wangapi leo wanakwambia shekhe bosi kanituma bidhaa, anaijua kabisa 100,000 spare original, lakini mimi nimekwenda dukani nikatumia ujanja wangu nikabembeleza nikauziwa 80. Shekhe 20 si yangu? Sheria inasema 20 si yako, ya kwake, mrejeshee. Shekhe nimejiongeza. Umejiongeza kwa nini? Unajiongezea balaa tu baba. Nageuza shilingi upande wa pili. Bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam, mashekhe waliosoma sheria watanikosoa, alimtuma sahaba mmoja akampa dirham moja akamnunulia mnyama kondoo. Sahaba yule akachukua ile dirham akanunua kondoo, kama sikosei akauza, yani akaizungusha pesa ya mtume sokoni. Akajikuta anarudi kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam na kondoo na faida dirhamu mbili. Dirham yake imezaa. Sema Rasulullah, nimefanya moja mbili tatu, pesa hii imezaa na mnyama nimemleta. Umefanyaje? Umefanya kadha wa kadha. Akamwambia Allah akubarikie, ukishika mchanga Allah akupe mali. Mahallu shahid, kaizungusha nyuma pesa ya mtume, kamrejeshia mtume faida yake. Aliyekuambia faida uchikichie nani? Aliyekuambia faida uchikichie nani? Wallahi wengi wetu tunakula haramu bila kujua. Mwambie boss, alhamdulillah, Allah kaniwafikisha, nimebargain, nimenunua kwa 80, 20 hii hapa. Boss, na wewe mwambie Sheikh chukua hii. Baadamba umenirejeshea. Wallahi wewe ni mwaminifu. Au mpe zawadi kubwa kuliko ile. Wakati mwingine maboss na nyinyi mnasababishia vijana kwa wezi. Mekua mabolten nati. Mabolten? Sheikh Mazrui ni Samih ni kijana bana, wala risalama jiji la gharama. Vijana wenzangu hawa nikiona napenda niwasemeshe kiujana ujana. Kule kwetu Dar es Salaam jiji la gharama, bakhili namba moja tunamuta bolten nati. Nati imekosa spana kufungulia. Nenda paka Marekani hakuna spana inaifungua.
Waislam kama hao wako wengi, vyuma kweli kweli kwenye mambo ya Mungu na mtume, lakini ana gari ya milioni 400, msikiti wa milioni 50 hajawahi kujenga. Ukimwambia toa milioni atoi, katoa sana 10,000, afa anakuambia hali ngumu. Kesho unasikia kanunua kiwanda si bilioni 50. Kwambia shekhi, biashara hii sawa, biashara yako, lakini mbona biashara na Mola wako pia unakuwa bakhili? Kwani sadaka? Msikiti unataka kufanywa repair, kisima, madrasa, watoto hawana mabweni ya kulala, si biashara baina yako na baina ya Mola wako? Si ndio biashara bora kuliko biashara zote? Mbona biashara hiyo utaki? Kwa wakati mwingine vijana wenu wakiwa waaminifu wanarejesha chenji, mpandishie mshahara. Mwisho mwaka mtangaze ndio mfanyakazi bora. Mwaka huu karejesha chenji mara 10, mara 5. Hawaibi tena hawa. Uongo kweli? Kwa hiyo vijana wana matatizo na mabosi pia baadhi wana matatizo. Kwa hiyo mtu wa tatu, wa akala mala hadha, anaikula mali za watu pasi na haki. Kwa dhulma, kwa khiana, kwa kuongeza sifuri sifuri. Kisha bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wasafaka dama hadha. Anakuja mwingine amemwaga damu yake. Wa mwisho akasema, wa kadhafa hadha. Atakuja mwingine alimzulia uongo, alimsingizia vingi, alimuharibia sum'a yake, ihtiram yake, heshima yake aliyokuwa nayo katika jamii. Sasa huyu mcha Mungu katika ummatu Muhammad, mfanyaji wa ibada, atakuja siku ya kiyama akiwa ana mlima wa thawabu za swala, mlima wa thawabu za funga, mlima wa thawabu za zaka, badala ya ibada hizo kumnufaisha, anaambiwa stop kidogo, kuna kesi inakukabili. Kesi ya kwanza, umtukana huyu na huyu na huyu. Atakana kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Malaika washaandika, waandishi watukufu watakatifu wanajua kila mnachokifanya. Idh yatalaqqa almutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Idh yatalaqqa almutalaqqiyani, kumbukeni pindi wanapokutana wakutanaji wawili kulia na kushoto, malaika wawili wanaokulinda wewe, wakaandika harakati zako zote, vitendo vyako vyote, maneno yako yote. Anil yamini wa anil shimali qa'id, wamekukalia kuliani na kushotoni. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu hatamki tamko lolote isipokuwa malaika wawili raqib na atid wamekushaliandika. Ukienda katika suratu Taha, Allah anasema hizi wanazoandika malaika, manake malaika wakiandika takrir, ripoti wanapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ahadithi za mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kuna ripoti zinazopandishwa kila siku, na kuna ripoti zinapandishwa kila wiki, kila Alhamis, na kuna ripoti zinapandishwa kila nisfu Shaaban, tarehe 15 ya Shaaban hupandishwa ripoti mbinguni. Akhbari zetu, ripoti zetu, malaika, kila mtu ana faili lake, ukubwa wa faili sawa na upeo wa macho yako, malaika wamebeba wanaandika, haliwapiti lolote lile. Wanapeleka tuko bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, habari za mja wako ndo hizi.
katika suratu Taha anasema fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa, amehifadhi ripoti zetu katika kitabu ambacho hakimpotei wala hawezi kusahau kilipowekwa. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. نكيل من لم ندجي واكتنا مفنغا كتك كولاكتنا نينيزا دو جوزيني ميوليزوا متاجي ندجي اليتاجي وانداني قرآني hali, hanyi, halali, hasinzi na hafi. Nikawambia ni aya hii, wa kulla insanin alzamnahu tairahu. Sigha imetumika tair, na tair kiarabu maana yake nini? Ndege. Kwa hiyo Allah matendo yetu, amali zetu kayafananisha sawa na ndege. Kwa hiyo kwa kuwa matendo yameitwa tair, nikasema ni matendo yetu. Matendo hayalali, hayasinzii, matendo hayali, matendo hayanywi, matendo hayafi. Si ndio hivyo eh? Wa kulla insanin alzamnahu tairahu fi unuqi. Unamka siku ya kiyama shekhe, tai imeninginia shingoni, kitabu chako, faili lako. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. تنا قالين الله الذي يقوى بينغوا ما تندو ياكو أتكفونغا كتك شنغولاكو كيشا أتكتوليا كتابو شاكو سيكو يا قيامة كيكيوا كيمكوشا فنغوليوا. Usilete kisingizua misi fungui bwana, misi najijua ba hapa nikifungua itakuwa hali mbaya. Amna, kiko wazi, vitu live bila ya chenga. Alafu utaambiwa ikra kitabaka, soma, soma kitabu chako. Kafa binafsika liyauma alaika hasiba, yatosha we mwenyewe leo kuwa mkaguzi mzuri wa mahesabu yako. Soma alafu tuambie resulti zako, unaenda wapi wewe? Ndugu zangu, matendo haya matano, watu hawa watano thawabu zao watakuja kunyang'anywa siku ya kiyama. Tayib, utanyang'anywa vipi? Umepimwa, matendo yako yamepimwa. Mashallah, kwenye sala أول ما يحاسب العبد يوم القيامة الصلاة. حساب يا كوانزا أو سؤال يا كوانزا تكالو أوليز وأمجس كوى قيامة ني صلاة. سكيلزيني مسيو صوالي صلاتانو. سؤال يا كوانزا، سؤال يا كوانزا أول ما يسأل العبد يوم القيامة يا الصلاة. سؤال يا كوانزا أتكالو أوليز وأمجس كوى قيامة ني يا صلاة. فإن صلحت صلح سائر عملي. صلاة زاكو زيكي وزيمي تنغما زيمي كباليكا ما شاء الله عليك مبروك. صلاة زاكو زيمي كباليكا بنا ما تنو يكو يوت يتاكيتا كوني صلاة كما ولكو زيرو منجين يوتني زيرو كما هو سوالي هاوتو انجيا بيبوني هايو سكسيما ميمي. في جنات يتساءلون كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين. وتاولizwa waovu vipi wewe fulani uko motoni leo, atasema hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali. Umul ibadat,
Sasa ibada yako ya swala, ibada yako ya funga, ibada yako ya zaka, badala ya kukupeleka peponi, ukatoka pale hali ya kuwa umefuzu fauzan adhima, unaambiwa minahia, kwa upande mmoja uko vizuri, lakini upande mwingine una kesi. Fulani sogea. Ratasogea mtu. Ya Rab, alinitukana sana duniani. Na Allah ajue kama haja kutukana ajui. Fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanati. Zinamegwa zile thawabu zako. Funga zako, tarawih zako, qiyamu al-layl, mashallah alayk. Zinamegwa. Anapewa yule uliyemtukana. Anakuja wa pili, wadaraba hadha. Ulimpiga, ulikuwa bausa. Ulikuwa tajiri, unaonea wafanyakazi wako, unapiga paka makofi. Kofi zile zinakugeuka. Ya Rabbi kanipiga vibao sana. Chukua hiyo. Paka polisi Sheikh, ambao wanapiga watu pasina na haki. Watanyang'anywa thawabu. Afande kama uko hapa ni radhi ba, ndio kweli huo. Lakini wale ambao majambazi, wezi, wale wanastahili kupigwa. Pale polisi tena ni ibada kabisa. Anatetea amani hapo, si ndio hivyo eh? Wanakuja uliowapiga, thawabu zinamegwa. Anakuja watatu, ya Rabbi alikula mali yangu. Nilimpa mchango wa msikiti akufikisha. Na niwaambie matajiri, baadhi yenu mna tabia, mnasema kwamba mimi sijui ni muamini nani. Sasa hivi watu waaminiki bwana, mashekhe wenyewe nyinyi muaminiki bwana. Ni kweli wako ambao wanaaminika na wako ambao hawaaminiki katika watu wa dini. Jamani, uongo kweli? Lakini ukifanya wewe kisingizio chako tu sadaka yangu haifiki pale. Ah, msikiti wa Ijumaa pale. Ah, wale wajanja wajanja wazee wale. Ukipeleka pale haifiki pale. Manake wewe umefunga mlango wa kutoa, hautotoa sadaka maisha yako. Kwa sababu wewe unaamini watu wote wezi. Si ndio hivyo? Wewe toa. Kabla hujamkabidhi imamu au maskini au fukara au yatima au mjane sadaka yako, imekwisha pokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Innama al-a'malu bin-niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Umelipwa tayari kwa malipo yako. Mimi shekhe, pesa ulionipa ile labda ya kumpelekea yatima, nikalamie. Mimi nimekula moto. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Hakika wale wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, hakika hakuna wanachokula isipokuwa ni moto katika matumbo yao, na wataingia motoni siku ya kiyama. Wabaadain aliyekuambia wewe umpe mtu nani? Funga safari na gari lako, peleka mwenyewe. Ah, mimi sina time. Mbona una time kwenye mambo yako? Mambo ya Mungu na Mtume huna time. Almuhim, anakuja uliyemdhulumu kala mali zake kwa namna yoyote ile. Ya Rabbi, alinidhulumu mali zangu. Si duniani ulimshinda? Si ndio hivyo eh? Maanake dunia ya sasa, shekhe wangu, wewe ndio madhulumu, unaweza ukashangaa ukashindwa na dhalim kidunia. Si ndio hivyo eh? Umekula mali yake. Ukula mali ya yatima. Siku hizi mpaka nyumba za mayatima zinadhulumiwa. Hakuna dhulma sasa hivi iliyoenea kama dhulma za ardhi. Mtume anasema ukidhulumu shibri moja. Shibri moja ya ardhi, shibri moja ya ardhi ukidhulumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukidhulumu shibri moja ya ardhi. Ardhi ile si ndio umidhulumu ya juu? Jamani, hii ndio ardhi ya sio ya kwanza hiyo. Si inakwenda paka saba au hamjui kama ardhi ziko saba? Eh? Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Nenda katika suratu at-talaq aya za mwisho utaona. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin. Allah ndiye aliyeumba mbingu saba. Wa min al-ardi, na akaumba ardhi kwa mfano wake, mithlahunna, sawa, na ardhi vile vile mfano wake ni saba.
mbingu hii tunayoiona ni ya kwanza, inakwenda na kwenda, ya saba ndio iko juu zaidi, na hii ndio ardhi ya kwanza. Kuna ardhi inayofuata, inayofuata mpaka ya mwisho. Sawa ndugu zangu, ardhi ulioiba ule mpaka si umesogeza beacon? Wewe si bingwa kusogeza beacon? Kipande cha ardhi ulioiba inachotwa kuanzia ardhi ya saba mpaka ardhi ya juu, unafungwa shingoni, umebeba ardhi yako. Watu wote bwana hii si shekishki ule bwana wewe, mbona na majumba kibao kwenye nani yake kwenye mashingo wewe bwana wewe, du mawaidha yote ukali wote, kumbe alikuwa anachukua nyumba za watu. Yauma tubla sarair, siku hiyo siri za watu zitakuwa wazi. Bali kuna hadithi inasema aliyedhulumu ardhi ya mtu ataambiwa siku ya kiyama achote kuanzia ardhi ya juu mpaka ardhi ya saba mchanga wake. Kwa hiyo atakuja yule ambaye umekula mali zake, thawabu zitamegwa, atapewa yule. Ni bora sasa hivi umfuate mtu ambaye Sheikh Samani bwana, kwa mawaidha niliyosikia bwana, mimi niliwahi kula kiasi fulani cha kwako, naomba unisamehe. Na mtu akikuvaa akakwambia hivyo, huyo ana chembe za imani, usipanic, msamehe. Usipanic, msamehe. Mimi nakumbuka Sheikh letu Sheikh Ali Zuberi, nilikuwa siku moja msikiti wa Kibla Teng pale Kariakoo, siku nyingi kidogo. Kuna mtu mmoja mtu mzima, ilikuwa siku ya Jumatatu, kafuturu kwa maji na tende, hakuondoka, kasikiza muhadhara wangu mwanzo mwisho. Baada ya swala akaniambia na mzungumzo na wewe, nikamsogelea, akaanza kunishika ndevu, machozi yanamtoka. Nikamwambia nini tatizo? Akaambia nimekudhulumu. Nikamwambia kwa nini? Asema leo nimeona bango lako hapa msikitini, imamu sala zote, sala zote imamu, jamani muhadhara leo ndo maghrib, leo ndo shekishka atakwepo hapa. Mimi nikasema bwana nini, niona mkuza kuza mtoto mdogo tu ana lolote huyu bwana, tena nimefunga sheikh. Baadaye nikasema subhanallah, namsengenya muislamu wenzangu anafanya kazi ya Allah, tena nimefunga. Mimi nimesoma dini hii hapa, hii ndakula kula kwangu, usiponisamehe. Nikamwambia nimekusamehe fi dunia wal akhirah. Nikatoka kwenye gari machozi yamenitoka, nikasema huyu ana imani sana, angekomaa angekoma siku ya kiyama, si ndio hivyo? Kwa hiyo usikomae, usimama mwanangu, mimi nakomaa. Namfuata Sheikh Mazrui. Na baba Sheikh Mazrui mimi niliwahi kukutukana. Mzee atanisamea yule? Au Sheikh Ali Zuberi au Dr. Kahtani, ana mtaongeza chuki. Mimi nakomaa mwanangu. Mwanangu utakoma siku ya kiyama. Thawabu zako utanyang'anywa, utapewa mashehe ulio watukana, ukawabeza, ukawasengenya. Kwa hiyo anakuja mtu wa tatu uliyekula mali yake, anakuja wanne uliyemwaga damu yake. Hebu angalieni hadithi mbili hizi. Swali la kwanza atakaloulizwa mja siku ya kiyama, swali ni juu ya swala. Kesi ya kwanza itakayosikilizwa ikahukumiwa siku ya kiyama, mnaijua? Awwalu ma yuqda yawm al-qiyamati baina al-ibadi fi ad-dimaa. Kesi ya kwanza itakayohukumiwa baina ya waja siku ya kiyama ni kesi ya umwagaji wa damu. Kuwa ngaleni leo damu za Waislamu zinavyomagika Palestina, watu wanakufa, alafu nchi za Kiislamu tundu zinachafuka. Syria Waislamu pamechafuka, Yemen Waislamu pamechafuka, Sudani hapa maskini pamechafuka, Libya pamechafuka, Iraq pamechafuka. Kwa nini nchi za Kiislamu na za Waislamu peke yake ndio pana mauaji, wakati bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kesi ya kwanza kuhukumiwa siku ya kiyama ni kesi ya umwagaji wa damu? Epuka sana kumwaga damu ya mtu. Ukienda katika suratul Nisa sura ya 4 al-Quran al-Karim, Quran nasema ukiua kwa bahati mbaya fidia kwa familia ya wale ulie wa ulia, unaacha huru mtumwa. Process zikatajwa mwisho, kama huna chochote hapo unatakiwa ufunge miezi miwili mfululizo. Madereva wangapi imesababisha ajali mkafunga watu, mkaua watu?
ukiua bahati mbaya tu. Katika option zile za fidia, mwisho kama huna ile fidia na ndugu akakusameh mkaelewana, unaambiwa ufunge miezi miwili mfululizo. Ukiwa maksudi, waman yaktul mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannam, atakayemuua muislam maksudi malipo yake moto wa jahannam. Khalidan fiha, atakaa ndani yake milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, Allah kam kasirikia. Wa la'ana, Allah kam la'ani. Wa a'adda lahu 'adhaban 'azima, Allah kam andalia adhabu kali. Sheikh wangu Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishk, Allah amraham, mashaikh zangu wa Kimisri walionisomesha takriban miaka 10 katika tawi la Azhar, anasema nimefanya research katika Qur'ani, kurasa zote za Qur'ani hajawahi kukutana na aya iliyokusanya adhabu tano kali, ahadi tano nzito kama aya ya kuua. Waman yaqtul mu'minan, mwenye kumuua muislam muta'ammidan, tena maksudi, hisabu adhabu ya kwanza, fajazaohu jahannam. Moja, khalidan fiha, atakaa ndani yake milele. Mbili, wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah kam ghadhabikia au kam kasirikia. Tatu, wa la'ana, Allah kam la'ani. Nne, wa a'adda lahu 'adhaban 'azima, na amemwandalia adhabu kali siku ya kiyama. Kwa hivyo wale ambao umemwaga damu zao, imekuja riwaya, wale wote ambao wameuawa kwa dhulma, kwa uonevu, watafufuliwa siku ya kiyama damu zikiwavuja, wanakwenda kuwang'ang'ania wale wauaji, wanawaburuza hadi katika mahakama ya Allah. Atasema, ya Rabb, hadha qatalani fas'alhu bima qatalani, huyu ndiye aliyeniua duniani, muulize kwa nini aliniua. Hatoki mtu siku hiyo. Kwa hivyo yule uliyemuua, thawabu zako zinachukuliwa na pewa. Kabaki nani? Kabaki mko pamoja na mimi? Ulio watukana watakuja, thawabu zako zitamegwa, wanapewa ulio watukana. Anakuja wa pili, uliyempiga, zitamegwa, watapewa. Atakuja wa tatu, uliyekula mali yake kwa dhulma, zitachukuliwa, wanapewa. Anakuja wa nne, amemwaga damu yangu, aliniua duniani, thawabu zako zitachukuliwa, wanapewa. Kabaki moja, wa qadhafa hadha, uliyewazulia uongo. Waislamu wa sasa hivi tunazuliana uongo kupita maelezo. Mtu atatunga hadithi na atatunga stori zake za ukweli na uongo juu ya mtu hajawahi kukutana naye maisha yake live, anamsemea yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha, jamii mpaka inaamini fulani mwanga, fulani mchawi, usiku anaruka, jamii inajua kabisa yule babu mwanga. Kwa nini? Kuna bingwa mmoja tu ana ulimi mzuri, ndivyo alivyotangaza mtaani, watu wote wakawa wanaamini mzee wa watu ni mwanga. Anakusubiri akhera, ulimzulia uongo, ulimsingizia, anachukua thawabu zako. Fulani mzinifu, Qur'ani tukufu yote ukiichunguza, hakuna ushahidi mgumu kwenye Qur'ani kama ushahidi wa zina. Qur'ani inasema ili uthibitishe fulani mzinifu, uje na mashahidi wangapi? Wanne. Na sio kamwona kamkombatia, kamkombatia, husemi mzinifu, nimemkuta kamshika mwanamke, kamkuta, sio kamzini. Hao wanne muone live bila ya chenga, utupu na utupu na kutana. Hivi mazingira haya magumu mepesi? Magumu eh? Hamkumbuki Hilal ibn Umayya anarudi nyumbani, anamkuta mwanaume kwa juu ya mkewe, karudi kwa Mtume, ya Rasulullah, mke wangu yuko nyumbani kwangu anaziniwa. Mtume anasema, ya Hilal, albayina, nataka ushahidi, wa illa dharabtu au jalattu dhahrak, mgongo wako nakupiga mijeledi 80 kwa kuzua uongo wa zinaa.
يا رسول الله مين مني ناونا نكايتي واتو وانا نكيوانغو على بفانيوا باكا يكاترم كآية والذين يرمون أزواجهم كتك سورة النور نيكايا بالي مامبو يا اللعان كلا نيانا بين مكنا مومي مشيخي ونجوا حتى كما ومتوكيا سمزولي وانكو usimpe sifa asiyokuwa nazo, wa illa akhira atakudai. Sasa bwana mtume anasema fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanati, zitachukuliwa thawabu za huyu anapewa yule, zitachukuliwa thawabu za uliowatukana, yani zitachukuliwa thawabu zako watapewa uliowatukana, zitachukuliwa thawabu zako watapewa uliowapiga, zitachukuliwa thawabu zako watapewa wale ambao umedhulumu mali zao, zitachukuliwa thawabu zako watapewa wale ambao umewaua na kumwaga damu zao, zitachukuliwa thawabu zako watapewa wale ambao uliwachafua heshima zao, irdi zao, na ukawazulia uongo na ukapachika sifa mbalimbali zilizo mbaya, watapewa thawabu zako. Fa infaniyat hasanatuhu, ikiwa mema yake yatakwisha. Msururu wa watu wengi, shekhe ulikuwa mcha Mungu mashallah, ulikuwa mchapa ibada mashallah, lakini ulikuwa huna muamala mzuri na waislamu wenzako, ulikuwa huna akhlaq. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhumu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu wasifika kwa tabia jamani, thawabu zake zikiisha kwa sababu zimesha megwa megwa sana, na walio wanaomshtaki ni wengi, ni msururu wa watu, thawabu zimeisha. Alafu wale ambao wanamdai wanamshtaki bado wamebaki katika mstari, kipi kitafanyika? Bwana mtume akasema fayukhadhu anasema fa infaniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, ikiwa mema yake yatamalizika yatakwisha kabla ya kuhukumiwa, ukhidha min khatayahum, sindo kabaki huyu kwa mfano, kabaki huyu mfano mtolea, hamna thawabu za kumpa. Kwa nini hamna thawabu za kumpa? Kwa nini? Zimekwisha jamaa, thawabu zote mema yote kawafanyia watu. Mjinga mjanja, mjinga. Wamebaki watu thawabu hana, Allah anasemaje? Basi bana yaishe ndo basi tena, hamna cha kupewa, sio tunafanyaje mali? Ni mshukuru amna. Alaysa Allahu biahkamil hakimin? Bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ukhidha min khatayahum, madhambi yako sasa yanapunguzwa. Si thawabu zimeisha? Huna thawabu za kupewa, lakini madhambi unayo wewe, si ndio? Lugha yetu nyepesi, Dar es Salaam utasafiria nyota yake. Sio nyota ile, msinipeleke kwenye ushirikina kwa sababu kumbe usheo mtoa nyota. Naongea lugha za kiujana, vijana wasema kusafiria nyota, yani unasafiria jina lake au mgongo wake. Sinafahamika maneno haya? Ndio nakusudia hivyo. Ukhidha min khatayahum, zitachukuliwa madhambi yao, faturi hat alayhi, ataongezewa yeye. Kumbuka upande wa thawabu hamna kitu, ila ana madhambi. Haiwezekana akawa hana madhambi, kwa anazidi kuongezewa madhambi ya wale waliosalia aliowakosea. Faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar, ataongezewa madhambi ya wale aliowadhulumu akawakosea duniani, kisha ataingizwa motoni. La ilaha illa Allah. Jamani, mlima wa swala, mlima wa funga, mlima wa zaka, ilmafrudi ruhu wen, المفروض كان يذهب اين alikuwa anaenda wapi huyo? Si janna, si peponi. Mlima wa swala, mlima wa funga, mlima wa zaka, lakini atafeli vibaya sana, anaenda motoni. Hawa ndio watu watakao nyang'anywa thawabu zao siku ya kiyama. Wa kwanza watukanaji, wa pili wapigaji,
wanawapiga watu kwa mikono yao kwa mili yao, watatu walaji wa mali za watu kwa dhulma, wanne wamwagaji wa damu za watu, na wa mwisho wale wenye kuwazulia uongo watu. Muislamu mjanja ni yule ambaye anatenda matendo yake ibtigha mardati rabbi, kwa kutafuta radhi za Mola wake ili akhira matendo yake yaweze kumfaa. Vinginevyo matendo yako siku ya kiyama si ya kwako, bali yatakuwa ni kwa wenzako, na utakuwa umepata hasara kubwa sana. Niseme pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea ni mapungufu ya kibinadamu. Allah ameniwafikisha kuifikisha mada hii kwenu kwa sababu kama dai alhamdulillah, ambaye kidogo na mimi nimo siwezi kuwafikia mashekhe waliokuwa mbele yangu. Takriban sasa ni mwaka wa 28 katika da'wa, uzoefu wangu unanionyesha tumefaulu katika ibada. Watu wengi wanafanya ibada, watu wengi wanafanya khairati, muamko ni mkubwa, vijana wengi mashallah mnaswali, mmeshika dini, lakini hamjui ya kuwa kuna matendo mnayatenda yatakuja kupelekea thawabu zenu kuja kunyang'anywa. Niliwahi kusema maneno haya Morogoro, watu watatu walinisubiri baada ya swala, kila mmoja anasema shekhe nimekukosea. Duh, nikaambia unakaa Morogoro, mimi nakaa Dar es Salaam jiji la gharama, umenikosea wapi? Akasema shehe usinipekue, mmoja umesema atakayekufuata usinipekue, wewe nisame. Tukaambia nimekusamehe. Na mimi nasema kama kuna yoyote katika Waislamu nimeshawahi kumkosea kwa kujua na kutojua, naomba unisamehe. Na kama huwezi kunisamehe mpaka uniambie, karibu uniambie nisute kweli kweli, lakini tumalizane ili khairi nazofanya, angalau hii da'wa ndogo ninayoifanya thawabu zake zisije zikaingia kwenye akaunti yako. Na usinikomoe ukisema ah, ngoma namsubiria kiyama. Wewe sema tu, utakuwa sasa na wewe utakuwa na wewe sasa imani huna. Ni bora uniambie na mimi vile vile, kama yuko yote ambaye kashai kunikosea nimemsamehe fi dunia wala akhira. Tuseme inshallah. بارك الله فيكم جزاكم الله خير شيخ wangu mzee wangu imamu wa msikiti uongozi kwa ujumla wazee wangu nashukuru sana kwa heshima mlionipa pale nilipopatia taufiki ya rahman pale nilipokosea nikatereza mapungufu ya kibinadamu naomba nisamehewe kwenye hilo nashukuru sana kwa mapokezi haya na kama itawapendeza kwa time hii iliyobaki mashekhi hawa basi watie taaliki kidogo pale nilipokuwa nimesahau sahau بارك الله فيكم basi tu tuendelee na mambo mengine. Kama kuna mtu ana swali katika hili haya aliyozungumza, sije ukaleta maneno mengine, kwa sababu maneno mengine nitakublock hapo hapo. Nataka swali katika mada iliyozungumzwa. Haya. Naomba sababu tuongee zote hizo. Asalamu alaykum. Allah alipeteshe wewe athari yake Tanzania na duniani kwa ujumla inaonekana. Lakini kuna watu nikuuliza swali katika al-amr al-khamis wal-akhir katika hadithi yetu abdiruna man muflis wa kadha fa hadha. Kwa hiyo tunamwomba shehe kama ataweza kujitetea katika hili, kwa sababu shehe athari inaonekana duniani Tanzania kwa ujumla, lakini hili jambo kuna watu wanamchafua Sheikh kwa kumnasibisha au kumsema vibaya kwamba anaungana na makundi potofu.
likiwemo la ibadia fadila kuruhusu almusiki na baada ya kuzungumza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu kwa ufupi جزاك الله خير. بين الجهاد وحاضر رئيس الله من الكليه والشيخ وحاضر ويكون جوري ناس في وليكا تبيع بعض الناس والاسلام وين محاضر قوم يا آية نيكي سبت مزيرا في مجرد الله نيكي وصحاو وقموشي عوات نعرف ومجزين سبحانه وتعالى. Nadhani kila ambaye atakayeondoka hapa basi ajiulize nafsi yake kwamba asije akafanya mema mengi alafu yakenda yakachukuliwa na watu siku ya kiyama. Kuna maswali mawili hapa. Swali la kwanza, matusi ya utani. Matusi ya utani, mtu anatukana vyaa kwa taniana na mtu ambaye amefanya jambo kumkosea ndugu yake, alafu ndugu yake akawa ameondoka duniani. Na kuna tauba baina wewe na Mwenyezimu, lakini kuna tauba baina wewe na mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashehe jamani, naombeni pamoja na mheshimu wangu Sheikh mbili tatu kabla ya neno leo msalimie Uislamu na kuujibu msaada. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na salimu alafu Allah alikuwa kheri kuhudhuria kuazizi sharaf ya mgeni wetu katika kumkirimu idha atakum karimu kaumin faakrimu, akiwajieni mtukuwatu mkirimuni. Kwa hiyo Allah alipe karama yenu kwa kuhudhuria kwa wingi namna hii, aiandike katika mizani hasana yauma la yanfau malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Pia amlipe shekhe kwa kuja hapa na kuitikia mwito, amwekee katika hasanat na mtulie baraka kwenye umri wake. Amin. Amin. Na mtu umri mrefu azidi kufanya dawa. Salamu alaykum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Bismillah. Swali la kwanza, kuna watu wanapenda kutukanana lakini wanakwambia tunatukanana katika mlango wa kutaniana. Wanawachuoni wanatuambia hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko simple, hata akifanya mzaha na masahaba zake akasema mimi sifanyi mzaha ila kwenye haki. Sawa? Kwa hiyo mzaha ambao ndani yake pana matusi sio mzaha wa haki, ni makosa makubwa sana. Yako matani mengi ya kutaniana kuliko matani ya kutukanana. Kimtukana mwenzio ni kosa na malaika watakao umeandika, uwe umefanya kwa utani au hujafanya kwa utani, sababu Muislamu anapaswa alinde ulimi wake asitukane kwa namna yote ile. Ndugu zangu, ndugu yangu wa pili anasema makosa tunaambiwa yako aina mbili.
kuna kosa ambalo mja direct anamkosea mola wake. Kwa mfano, la samaha Allah, mja ameteleza, amekunywa pombe. Lile kosa ni baina yake na baina mola wake, sio? Na hakuna kama mola. Ufanye madhambi shekhe, ujaze tanga nzima. Siku kirudi kwake, wallahi anakusameh na anakubadilishia madhambi yako kuwa ni mema. Fa ulaika yubaddiru Allahu sayiatihim hasanat, kama ilivyokuja katika suratul Furqan. Lakini kuna makosa ya kumkosea mola kupitia mja wake. Hebu angalieni mola alivyokuwa ni mwadilifu. Kosa lolote utakalolifanya direct kwake yeye, ukimomba msamaha na kusamehe. Lakini kosa ambalo umemkosea yeye kupitia mja, kwa mfano umekula mja mali ya mja wake, si ndio? Pale Allah hakusamehe mpaka yule akusamehe. Umemsengenya, pale Allah hakusamehe mpaka yule akusamehe. Tumeelewana ndugu zangu eh? Akaulizwa mwana wa chuo ni mmoja, sasa kwa mfano ndo nikimfuata fulani nikamwambia bwana nimekupiga milioni 10 kipindi hicho, hawezi kukubali, uhasama utoka mkubwa, nitakuwa nimeharibu zaidi kuliko hivyo tunavyoishi, anaweza kuniua au inaweza kuwa hivi na vile. Wakasema ni bora ukamwambie, ukiona mazingira hayaruhusu unapewa kibarua cha milele, omba msamaha kwa Allah kila siku, jua makosa yako, muombe na yeye msamaha. Akhera anakuja kwa Allah, kuna madhambi kafutiwa ile hali hakuyaombea msamaha yeye. Akishangaa anaambiwa alikuwa akikuombea fulani msamaha. Bwana fulani kwa yapi tena? Nilikudhulumu duniani nikawa sina namna zaidi ya kukuombea msamaha. Lakini lingine, si ulikuwa ukimchafua vijiweni? Geuza shilingi, anza kumsifia na kumtaja vizuri. Inaweza kufuta kosa lile ikiwa utashindwa kumvaa moja kwa moja. Mwisho shekhe wangu, kuna mtu alisema baada ya kuchafuliwa hapa nini? Kafa. Yule ambaye ameshakufa. Kama amefariki yule ambaye umemkosea kwa mfano, kama dhulma yako kwake ni mali, chukua ile mali wapelekee warithi wake. Hii nilikuwa nadaiwa na mzazi wenu. Bila kumwambia kwamba unadaiwa kwa njia ipi, ulimdhulumu au sawa. Kama warithi huwajui hawapo kabisa, mtolee sadaka msikitini. Inakwenda kumfaa kwenye akaunti yake. Pale pale inaingia kwenye akaunti yake. Sawa? Ama kuhusu kuchafuana, mimi sijawahi kuchafua Muislamu mwenzangu. Na nikichafuliwa pia sijawahi kurejesha majibu. Na sina tabia kujitetea. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu. Allah anasema atawatetea wale walioamini. Na nisema tubadilike, tusichafuane. Mimi nimetoa msamaha aliyeko kila atakaye nikosea, na mimi nimeomba msamaha kwa kila niliyemkosea. Sasa wale ambao watafanya makusudi na makusudi wataendelea baada ya kikao hichi ambacho dunia nzima tunaonekana, nitaambiwa siku ya kiyama njoo, kuna thawabu zako za bure. Akhera sitoziacha. Kwa sababu siku ngumu ile, fadhalika yauma idhin yaumun asir, na kungangania Rabbi nazitaka hizi. Wassalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sadaka dini na ibana muna kaswali au tatuwa leka bili na kuswali wa kaswali suna na kuswali kwa kesho alheri ratiba ya shekhi.